Akiwahutubia wanahabari mjini Kakamega, mwenyekiti wa shirika la kudhibiti matumizi ya tumbako nchini Joel Gitali ameitaka serikali kuadhibu wale wanaovunja sheria ya matumizi ya tumbako na kubugia pombe kiholela. Kuna korona katika nchi yetu ambayo itasaidiwa na tumbako kutuangamiza kwa haraka zaidi, na kwa hivyo tujihadhari, kwa sababu kuna uongo ambao unaenezwa na wengine ya kwamba wale wanaotumia tumbako, wale wanaokunywa pombe hawatakabiliwa na madhara ya korona. Ni jambo ambalo lazima tuliangalie. Gitali vilevile alichukua fursa hiyo kukashifu serikali kwa hatua ya kuwabomolea wakazi wa Karobangi na Ruai makazi yao, hasa wakati huu ambao taifa limekumbwa na janga la korona. The government must walk the talk. Double speak is something that is ruining our country. We are not doing justice to ourselves by doing what we are now seeing. Aidha, anawataka wakulima wa tumbako kulima zao lingine, akidai ukulima huo umewaweka katika hali ya umaskini kwa miaka mingi, ikizingatiwa hivi punde wamelalamikia kutopata soko kwa bidhaa hii. Afya zao zinazorota, umeona wengine wakisema wakati wa kukausha hiyo tumbako huwa wanakumbwa na matatizo mengi na maradhi ya kila aina. Sasa mambo hayo yaondoke, watu wasaidiwe, ikiwa ni serikali ya kaunti, ikiwa ni serikali kuu, watu wapate kusaidiwa, wajiingiza katika nyanja nyinginezo ambazo zinaweza kuwasaidia. Haya yanajiri huku idadi ya watu wanaoambukizwa homa ya korona nchini ikiendelea kupanda kila kuchao na kuzidi kutishia maisha ya Wakenya. Caroline Obamu, Runinga K24, kaunti ya Kakamega.